Jambo mtazamaji na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha uchambuzi wa Biblia katika runinga yako ya Hope Channel Kenya, mwanga katika jamii. Tunaendelea na masomo yetu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tukiangazia ukweli wa sasa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Leo tuko katika somo la pili ambalo litaguzia historia, Musa anavyopeana somo la historia kwa wana wa Israeli. Kabla hatujasema mengi, ningependa kuwatambulisheni walimu ambao tutajumuika nao katika somo hili. Nikianza na kwa mkono wangu wa kushoto karibu kabisa, ni mzee wa kutoka Milimani Kitengela ambaye ametupeza siku nyingi lakini amepatikana leo, mzee Zack Kanari. Nashukuru sana Jack mwalimu mwelekezi. Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi ukipendacho uchambuzi wa Biblia. Asante mwalimu. Kando yake tuna mwalimu mgeni. Nitamwalika atusalimu, aseme jina na atuambie ametoka wapi. Mtazamaji na msikilizaji, ujambo. Jina langu ni mwalimu Thomas Kimeli Kirwa kutoka Eldoret. Karibu katika kipindi cha leo. Asante mwalimu Kirwa kutoka Eldoret. Na kando ya mwalimu Kirwa tuko na mzee wa siku nyingi, pia anatokea maeneo ya Kitengela, anaitwa Jones Keter. Karibu mzee. Asante, nakubali kuitwa mzee maana yake nimepata msichana. Penzi mtazamaji, ujambo na karibu kwenye kipindi. Kabla hatujaenda mbali mwalimu, naona ni kama mko na sare inafanana, sijui inakuwaje. Kabisa, hii ni kwaya nzuri, kwaya inaitwa Reapers, itokayo pale maeneo ya Eldoret, Tapsagoi District. Okay. That is where hapo ndio tunatoka. Hiyo jina nikitamka nitauma ulimi. Ni Wasingishu, Wasingishu County. Asante, mtazamaji, kwaya hii ya Reapers watatupatia wimbo mmoja wakati tutaenda katika mapumziko mafupi, kwa hivyo kaa nasi usiende mbali. Mwalimu Kanari, ningeomba utufungulie na ombi ili tuingie katika somo. Tuombe. Baba wetu wa mbingu, tunakushukuru kwamba baraka zako zimetuandama hata wakati huu. Umetulinda tulipokuwa mbali, ukatuleta hapa ili tulete neno hili. Ninakushukuru kwa kutuletea Kumbukumbu la Torati. Basi tunapoona upendo wako na ukweli wa sasa, tunaomba neema yako itujaze. Kipindi hiki tutakapokuwa tunazidi kuchanganua, tunaomba roho wako awe ndiye mwelekezi. Uwe nasi, uwe na mtazamaji, katika jina la Kristo tuomba na kuamini. Amen. Asante walimu. Juma lilopita tulipata ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wamezunguka zunguka jangwani. Kizazi cha awali kimekufa chote. Na sasa ni kizazi kipya au wana wa kile kizazi cha awali wako katika upeo wa nchi ya ahadi. Na tukapata ya kwamba jinsi wazazi wa kizazi hiki waliasi, ndivyo wanadamu wamekuwa wakiasi tangu siku za Adamu kule Edeni. Na tukapata ya kwamba upendo wa Mungu ni mkubwa kiasi kwamba alituumba na akatupa uhuru hata wa kumuasi wakati mwingine. Kwa hivyo baada ya kuelewa muktadha huo, sasa Musa hapa anatupa kumbukumbu. Na somo la leo litajumuisha sura za kwanza tatu za kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati. Kweli. Musa ni kama anatoa somo la historia. Labda mwalimu Thomas, mwalimu wetu mgeni, utusomee fungu kuu la siku ya leo ambalo linatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 3 na 4, na uunganishe na utangulizi mfupi kabla hatujaanza somo vizuri. Asante. Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 3 na la 4 lasema: wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Basi fungu hili ndilo fungu kuu katika fundisho la leo la Kumbukumbu la Torati. Tunapoangalia somo hili la historia la Musa, Musa anatukumbusha mambo fulani ambayo yalitendeka hapo awali katika vitabu vya kwanza vya Biblia. Ndipo likaitwa Kumbukumbu la Torati. Katika fundisho la leo kuna jambo kubwa ambalo linaonekana, ya kwamba kitabu hiki kinazungumzia Yesu. Yesu alikuwa na wana wa Israeli
katika safari yao kutoka kule Misri wakielekea Kanani. Mm. Mambo yote yaliyotendeka njiani. Mm. Tunaona Yesu. Kwa hivyo katika fundisho la leo tutamuona Yesu anavyojidhihirisha. Mara wana wa Israeli wanafika jangwani, wana kiu, wanahitaji maji. Mm. Na maji yanabubujika katika jangwa. Amen. Maji hiyo yalitoka katika mwamba fulani. Mm. Mwamba huo ni Yesu. Amen. Kwa hivyo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mtu wa katikati ama fundisho kuu, mada kuu, ni Yesu mwenyewe katika safari ya wana wa Israeli. Kwa hivyo Musa anapozungumza hapa, anawakumbusha wana wa Israeli ya kwamba Yesu ndiye aliyewaumba, Yesu ndiye aliyewatunza wakiwa Misri, aliyewaongoza safarini, na pia ni mkombozi wao katika changamoto zote walizopita njiani. Amina. Mwalimu, tukiangalia huduma ya Musa, tunapata ya kwamba Musa anawakumbusha yale ambayo yalifanyika kule nyuma. Mwalimu Kanari. Naam. Na katika kitabu cha kwanza, katika kitabu cha Kutoka ndio tunakutana na Musa kwa mara ya kwanza. Na ni kama tunaonyeshwa Musa akiwa jangwani mwenyewe, anakutana na Mungu. Mungu anampa nguvu, anaenda mbele ya Farao, anampa ujumbe wa kupelekea Farao. Wana wa Israeli wanatoka. Alafu Mungu anafanya miujiza wakiwa barabarani. Kweli. Na wanapofika sehemu fulani, Musa anaenda mlimani kupatiwa mambo ya amri 10 za Mungu, mambo ya agano. Na anaporudi, anapata ya kwamba wana wa Israeli wamemshurutisha Haruni akawatengenezea ndama ya dhahabu. Na wameanza kuabudu miungu. Kweli. Kwa hivyo kwa kifupi tu, labda utuelezee huduma hii ya Musa. Inaonekanaje tangu wanapoanza na wana wa Israeli mpaka wakati huu ambapo sasa anawakumbusha mambo ambayo walipatiwa kule jangwani? Nashukuru mwalimu. Musa ni nabii mmoja wapo ambaye amenakili habari za historia ya mwanadamu. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo pale, amenakili tulitoka wapi, kwa nini tuko hapa na tunaenda wapi. Anaelezea aliyetumba ni nani. Huyo Musa bado mwandishi anaelezea ahadi ya ukombozi. Huyo Musa bado anazungumzia gharika, anazungumzia Ibrahimu na vizazi vijavyo. Hasa tunaona kwamba hulka yake alikuwa ni mwandishi aliyevuviwa na Roho Mtakatifu. Na sasa baada ya kupewa amri 10 za Mungu, anawapata wana wa Israeli wameasi. Tunamuona kwamba Mungu amekasirika. Na alijua kwamba Mungu akikasirika, mambo yanaweza yakawa ni mabaya. Alikuwa ameamua kuangamiza kizazi chote cha hawa waliokuwa wamemwasi. Kwa hivyo kwa sababu Musa alielewa hivi, basi akaja mbele za Mungu. Alikuwa na tabia ya kusemezana na Mungu. Ndio mambo yameharibika, lakini akatii wito ule kwamba Isaia 1:18, njooni kwangu tusemezane. Kwa hivyo Musa aliweza kuonyesha kwamba katika hali ya kusemezana Mungu anagairi. Na ndio maana tunaona kwamba anazungumza na Mungu, anamwambia ndio utawaangamiza kizazi hiki hapa jangwani, lakini Mungu, hebu tusemezane, ukiwaangamiza wale mataifa watasema namna gani? Kumbe hukuwa na sehemu ya kuwapeleka. Kwa hivyo usiwape sababu ya kusema kwamba Mungu hana uwezo. Asante. Na ahadi zake hazitimiliki. Asante mwalimu. Nashukuru umeleta hiyo hoja ya kwamba Musa, mojawapo ya vitu ambavyo alikuwa anafanya katika huduma yake ni kuenda mbele ya Mungu na kuomba msamaha kwa niaba ya wana wa Israeli. Kweli. Wakati ambapo wamefanya kuasi. Labda mwalimu Keter, nikija kwako. Je, tukiangalia huduma hii ya Musa na tuangalie na huduma ya Yesu haswa anachofanya pale mlimani Golgotha, kuna vinaelekeana kwa njia fulani au inakuwaje? Asante mwalimu. Tunamwona ambaye amekuwa kielelezo tangu mwanzo mpaka mwisho wa Biblia ni Yesu Kristo. Unaposoma Yohana 1:1 kuelekea mpaka pale 3, anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno hilo lilikuwa kwa Mungu. Unaposoma 14 anasema kwamba neno lilifanyika mwili na likaishi kati ya wanadamu. Neno hilo ambalo lilikuweko hapo mwanzo, ambalo lilitamka, akasema na nuru, alipotamka na iwe nuru, na nuru ikawa.
kwa Kiingereza nafikiri inaweka vizuri, anasema he spoke and it stood fast. Mm. Yani anaposema tu inafanyika. Mm. Sasa mwalimu, yule ambaye alitenda hizi kazi zote kwa kinagaubaga ni Yesu Kristo anajidhihirisha. Mm-hmm. Tunapofika katika hali ya kuwaleta kutoka Misri, ambaye anafanyika kuwa wingu, ambaye mchana ni kifuli na usiku ile wingu inawaka moto kwa ajili pale desert jangwani. Ni baridi sana usiku, tena ni joto mchana. Kwa hivyo huyu ambaye alitembea nao ni Yesu Kristo, Paulo akatuambia. Yule ambaye aliwapa maji ni Yesu Kristo. Sasa angalia, wakati Musa anaposimama wakati wana Israeli wametenda dhambi, na ni dhambi hii kubwa, Haruni ambaye amemjua Mungu anaiunda ile sanamu. Baada ya Musa kukwea mlimani na akakaa kwa muda kiasi kwa ajili ya kupokea lile agano, lile amri kumi limeandikwa kwa kidole chanda cha Mungu, anapoteremka anakutana na nduguye ambaye ni Haruni, ambaye ni mkubwa, ambaye amekuwa naye kwa kipindi kirefu, hata pale akionana na Fero ama Farao hana kwa hana wakisemezana mambo ya Mungu ni Haruni. Sasa Haruni anageuka, anatengeneza sanamu kwa ajili ya wana Israeli. Sasa Musa anakasirika. Na unaangalia ni kwamba anapokasirika anatupa zile mbao mbili. Sasa ile hasira sasa ni kwa sababu ya dhambi ambayo wana Israeli wametenda. Lakini unaona Musa anasema makidete na Mungu akisema kwamba Mungu basi anaambia wana wa Israeli wacha nipae tena kwa mlima. Hili niongee na Mungu kwa ajili ya upatanishi wa dhambi hii. Maana yake Musa alielewa dhambi ni kuasi Mungu na hiyo inaleta kifo. Kwa hivyo wana wa Israeli ambao wameahidiwa nchi ya Kanani na wanastahili kufika watakufa kwa ajili ya dhambi ambao wametenda. Sasa Musa anajitokeza kama Yesu na kusimama baina ya Mungu na wana Israeli ambao ni wenye dhambi. Na anasimama, unaposoma 32 kutoka haya ya 29 mpaka 32, nasema kwamba mwalimu, Musa akanena na Mungu, akamwambia Mungu ni ondolee jina langu katika kitabu chako cha uzima iwapo hautawasamehe watu hawa. Sasa Mungu analeta patanisho, Musa analeta patanisho kati ya wanadamu ambao ni wana Israeli na Mungu. Hivyo hivyo Yesu Kristo, tunaposoma Waebrania, Yesu Kristo anajitokelezea kama kuhani mkuu, mpatanishi aliye peke yake. Na Biblia nafikiri inasema kwamba sasa tunaye mpatanishi kati ya wanadamu na nani? Na Mungu. Ambaye ni Yesu Kristo. Sasa Musa anasimama kama Kristo baina ya wenye dhambi ambao ni wana Israeli na Mungu. Asante mwalimu. Asante. Musa anasimama kwa huduma ya upatanishi. Hiyo ndio ilikuwa mojawapo ya huduma na huduma kuu ambayo Musa alifanya. Labda mwalimu kidogo na swali ni katika somo hili ninaona Musa anaandika ya kwamba Yesu ndiye aliweza kuumba. Yeye ni alitamka kuwe na mwanga. Na Musa huyu hakuwepo. Amekuja kuandika kitabu hiki miaka mingi baadaye. Ni uwezo gani Musa alitumia akaona Yesu akiumba mbingu na nchi na kutoa hii historia yote kwa wana wa Israeli? Alitumia uwezo gani? Sasa unajua mwalimu, hapa swali hili Biblia katika kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 inasema kila andiko lenye pumzi limetokana na Mwenyezi Mungu. Yaani walioandika vitabu walivuviwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo kile Musa alichokifanya ni Roho wa Mungu alimwezesha kutuletea habari hii kwamba mambo haya yalitendeka zamani zile. Ili iwe ukweli wa sasa kwamba hayo yanaweza yakatufundisha sisi ambao tumefikia miisho hii ya zamani. Ni Roho wa Mungu aliyemuongoza huyo Musa. Na ujue mwalimu, hapo tunapozungumzia tu hii huduma, anasema Mungu ndiye anayeweza kubeba dhambi. Musa anamwambia Mungu, sasa itabidi wewe ubebe dhambi yao. Alielewa kwamba hamna mwanadamu anaye uwezo wa kubeba dhambi. Ndio maana Yesu Kristo katika Petero wa kwanza 2:24 anachukua dhambi za mwanadamu peke yake. Hamna mwanadamu anayeweza kubeba dhambi. Asante. Labda nikibakisalia tu kwako mwalimu Kanari. Naam. Tunaona ya kwamba kuna ahadi inatimizwa. Mungu alitoa ahadi gani na inatimizwa vipi?
aswa katika muktadha huu wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ninashukuru. Mwalimu, katika Kumbukumbu la Torati unaposoma fungu la kwanza hadi sita, tunaona kwamba Mungu alikuwa amewaahidia wana wa Israeli kwamba wataingia nchi ya ahadi. Lakini kwa sababu walifika mpaka wa nchi ya ahadi, wakakataa kuingia, Mungu akaapa, akasema kwamba ninyi kizazi hiki hakitaingia katika nchi ya ahadi. Kwa hivyo kwa muda wa miaka 40 watatangatanga jangwani, watakufa pale, watoto wao ndio watakao urithi isipokuwa Caleb na Yoshua. Sasa mwalimu, sikiliza ujumbe huu unavyotimizwa. Katika mwaka wa 40 watu hao wote walikufa, ndio mwaka wa 40 mwezi wa pili pale Miriam anakufa. Mwezi wa 5 mwaka huo huo Haruni anakufa. Na sasa huyu Musa akiwa katika mwezi wa 11 wa mwaka huu wa 40 naye sasa ndio anaandika historia hii, anaaga dunia kabla utimilivu wa miaka hii. Ina maana kumbe Mungu alichokitabiri, ule unabii aliyousema kabla ya miaka 40 unatimizwa mbele ya macho ya wana wa Israeli au kizazi hiki. Hawakuingia katika nchi ya ahadi kama Mungu alivyoahidi. Na ndivyo ilivyo, ahadi za Mungu ni za milele. Kwamba anachotabiri, anachoahidi hakina budi kutekelezwa. Asante mwalimu Ketera. Naam. Ahadi za Mungu zinatolewa kwa ufupi tu, alafu tuingie kwenye mapumziko mafupi. Ahadi za Mungu zinatolewa kama ni kama vitu ambavyo vitatokea mbeleni. Je, ni kama unabii? Asante. Je, tunafaa kuzipokea kwa njia gani? Na kuna madhara yoyote tukipokea ahadi hizi ilhali tuna shauku mioyoni mwetu? Asante mwalimu. Hadithi hii ya Kumbukumbu la Torati ni kama mwelekeo wa wana wa Israeli ambao ni wa kisasa, wakielekea nje ya ahadi ya mbinguni. Chenye kilitendeka kule ni fundisho kwetu. Kwa mfano, waliahidi, unaposoma Hesabu 14:34, Mungu akatoa hesabu ya kuweza kutoa kwa ajili ya kuhesabu masiku ili wafike nje ya ahadi. Nakaambia kwamba siku moja kwa ajili ya mwaka moja. Hiyo ndiyo ambaye amewapa kwa ajili ya kupeleleza ile nchi. Na unapoangalia, wanapopewa mwaka mmoja kwa ajili ya siku moja, inatimika kabisa wakati huu Kumbukumbu la Torati linaandikwa. Manake walikuwa wamefika mwisho wa miaka 40. Na kwa kweli mwalimu, hebu angalia hivi. Wakati Yosefu anatoa habari za unabii kwa ajili ya ondoleo la wana wa Israeli kutoka Misiri, aliambia wana Israeli kwamba najua hipo siku Mungu ametenga kwa ajili ya kuondolewa kwenu kutoka haya majanga ya Misiri. Na akasema mutalipeleka hata pamoja na mifupa yangu kule, nifika hata mimi nje ya ahadi. Sasa mwalimu, wakati hii unaona siku ambaye ni unaona miaka 40 inatimilika ama inatimia baada ya hawa kusunguka katika jangwa ambalo ni hii yote wanapoendea katika hiyo safari ndefu. Ilitimika wakati hiyo miaka 40 ilipoisha. Na kwa kweli Musa kanena katika Kumbukumbu la Torati kwamba sasa hamna haja, unaposoma Kumbukumbu la Torati 2, kwamba sasa mumesunguka Mount Seir kwa muda wa miaka mingi sasa. Sasa ondokeni kuingia nchi ya ahadi. Na angalia mwalimu, unaposoma mambo ya nabii Danieli, nabii Ezekieli, unaposoma mambo ambayo Yesu alitabiri katika Mathayo 24, na mambo ambayo yamenakiliwa katika Ufunuo wa Yohana pale Patimo, mambo haya yote yameandikwa kwa ajili yetu. Angalia unabii ambao ulitolewa kama ile ya Danieli 8:14, kwamba baada ya siku 2300 kutimia, basi utakatifu pale mbinguni utaweza kufanya nini? Kusafishwa. Kusafishwa maana yake ni kuondoleo la dhambi. Na kwa kweli mwalimu, unapoangalia ilipotimia miaka ya 1844, Yesu akaingia patakatifu zaidi. Unapohesabu kutoka Ezra
7:12 wakati amri ilipotolewa na Danieli akaambiwa ebu nakili Danieli 9 na akanakili kutoka 25 akaambiwa kwamba baada ya kutolewa kwa amri ya kuweza kuirejesha Yerusalemu iwe ni nchi ama ile jengo liweze kujengwa upya anza kuhesabu kutoka siku hiyo na kwa kweli kutoka historia hiyo ni miaka ya 457 kabla ya Yesu kuzaliwa. Na unapoangalia unapohesabu hizo zote zinaangukia wakati hata Yesu anaposulubiwa msalabani. Manake Danieli aliambiwa ebu nakili, andika. Wakati Yesu atasulubiwa itakuwa katikati ya wiki. Na kwa kweli unapofanya hesabu yako inaangukia mwaka wa 31 AD na Yesu kweli akasulubiwa msalabani. Asante. Hapo mwalimu ina maana kwamba tunaweza kumtumaini Mungu na kumuamini yale aliyoyasema kwamba yatafanyika mbele hakika yatafanyika. Kwa hivyo historia inatupa tumaini. Asante. Labda kabla tujaenda mapumziko mwalimu Thomas. Yes. Je, kuna madhara ya kutokuwa na imani katika neno la Mungu? Tupe tu kwa kifupi alafu ndio tuchukue pumziko fupi. Kuna madhara ya kutokuwa na imani katika neno la Mungu haswa kama inavyodhihirika katika safari hii ya wana wa Israeli. Kweli kabisa. Na ufunganishe na wakati wetu pia. Asante sana. Asante mwalimu. Kuna madhara makubwa wakati binadamu anakataa kutii sauti ya Mungu. Tumeona jinsi Mungu alivyoahidi wana wa Israeli. Ahadi hizo zikatimilika. Lakini tuwaona binadamu ijapokuwa wameingia katika agano na Mungu. Nakumbuka Musa akiwaambia tujitakaze, tunaenda kupata agano na Mungu wakati anatoa amri 10. Wana wa Israeli wanasema tutakubali, tumekubali, sisi tutazitunza. Lakini baadaye wakaacha. Hawakuweza kutimiza jinsi walivyoahidi. Madhara makubwa yalitokezea. Watu walikufa. Wengi walikufa. Walipoanza kuabudu miungu, wengi wakafa. Maafa njiani. Mpaka wana wa Israeli walioanza safari Misri ni wawili tu walifika Kanani. Kwa nini wale 1600 wanaume peke yao hawakufika? Ni kwa sababu waliasi, walikataa kutii na kuamini Mungu. Na ndivyo ilivyo hata na sisi sasa. Tunaelekea Kanani ya mbinguni. Tuko jangwani. Na tumepewa mwelekeo, tumeambiwa Yesu ndio huyu ni mwokozi, tumkubali, tuweze kumtii. Tusipotii, kama wana wa Israeli hawakuweza kuokolewa, vivyo hivyo hata sisi tuko hatarini, tutaweza kupotea jangwani. Kwa hivyo tutafakari na tuweze kutubia dhambi zetu na kutii maagizo ya Mungu jinsi anavyosema. Asante sana mwalimu. Asante mwalimu. Naona ni kama una jambo la kusema, lakini subiri kidogo tu, tuchukue mapumziko mafupi. Alafu tutarudi tuendele na somo hilo hilo haswa, na ningependa pia tukirudi uguzie, kwa kizungu tunasema God's perfect will na God's permissive will. Kwa hivyo utafunganisha hayo mambo mawili na hiyo hoja ambayo ilikuwa nitakutoa. Mpenzi mtazamaji, tunachukua pumziko fupi, na katika pumziko hili kwaya ya mwalimu Keter na mwalimu Kirwa inaitwa Ripas ama Wavunaji watatupatia wimbo wa I Will Go. Usicheze mbali. Asante, ujambo mtazamaji, na karibu tena kwenye sehemu ya pili ya somo letu. Tunaendelea na somo la pili katika msururu huu wa masomo ya ujumbe wa mwisho katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, au ujumbe wa sasa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mwalimu Kanari, tulipoenda mapumzikoni, tulikuwa tunaangalia madhara ya kukosa imani na jinsi inavyowazuia wana wa Israeli kupata yale maagizo ambayo ama zile ahadi ambazo Mungu alikuwa amewapa. Sasa labda ufunganye tu hiyo na swala la mapenzi ya Mungu. Kwa kizungu tulikuwa tumesema kuna perfect will na permissive will. Je, yanaingianaje? Asante. Kukosa imani ni hatari sana.
wale ambao watairithi inchi ya ahadi, wamesemwa katika Ufunuo wa Yohana 14:12 kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu. Yani wana wa Israeli walishika amri za Mungu, wengine wakaasi, na wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo mambo hayo mawili yanaoana. Mpenzi mtazamaji, imani uja na uja kwa kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo tutakapokuwa tunaondoka na ujumbe huu wa kuhubiri, bila shaka atakayesikia, Roho wa Mungu ananena naye, anapata imani ya kumwamini Kristo na hatimaye anapata uzima wa milele. Sasa Mungu ana mambo mawili hapa. Ana mambo anayo ya ruhusu yaweze kutekeleza. Kwamba mwanadamu amechagua. Mungu ni wa upendo. Na alituambia juma lililopita kwamba uhuru ndani ya upendo. Kwa hivyo tunaangalia katika kisa hiki, aliwaruhusu, angewapa nafasi kuwalazimisha kuingia nchi ya ahadi, angewafanya kama robot. Hiyo ingekuwa kwamba ana si Mungu mwenye upendo. Sasa aliwapa neema, akawaambia sasa, mmetaka kutangatanga hapa jangwani, kwa kuasi kwenu Mungu akawaruhusu ili waweze kuingia katika jangwa. Mara nyingi sisi huchagua kufanya mambo yetu, huchagua kumwasi Mungu, hatulazimishi, lakini bado angali anatuzingira tu na upendo wake. Yani hiyo ndio neema ya ajabu nimeiona. Hata kule jangwani bado walihitaji mkate, aliwapa. Walihitaji jua, aliwapa. Walihitaji mwanga, aliwapa. Yani Mungu kivuli bado anazidi kuongoza. Lakini the perfect will, yani wito au kamilifu ambao Mungu anataka tuwe nao, mapenzi yake makamilifu, mapenzi yake mapenzi yake ambao ni makamilifu, ni neno. Ukumbuke Yesu Kristo anasema Yohana 4 fungu lake ni la 24 kule kwamba mapenzi fungu la 32, mapenzi ya Mungu ndo chakula changu. Kwa hivyo kumbe mapenzi haya ya Mungu ni kupeana neno kwa watu na neno la tumaini. Wale ambao tunatazamia kuingia Yerusalemu mpya, tunahitaji kupeana hili neno kwa wakati kama huu ambao ni neno la kweli, as the present truth. Asante Mwalimu Keter. Tunapata ya kwamba licha ya uasi na uovu wa wana wa Israeli, Mungu anawaruhusu kizazi chao kinaendelea kukua. Na lugha anayotumia Musa ni kwamba kizazi kilikuwa mara 1,000 zaidi. Je, hili linatufunza nini? Asante mwalimu. Mungu ni mweza vyote. Wakati kuongezeka si dhambi. Manake Mungu alitoa agizo kwa mwanadamu kwamba mkazae, mkaongezeke katika dunia, mkajaze nchi. Hiyo ni kabla ya kuanguka kwa mwanadamu. Kwa hivyo Mungu anapenda kwamba tuweze kuongezeka tukakuwa wengi. Mungu anapenda idadi, anapenda watu waongezeke. Kanisa lake pia anapenda liongezeke. Angalia, wakati hii ni kanisa la kwanza ambalo Mungu alikuwa nayo, kanisa la wana Israeli, ikiongozwa na Musa. Wakati wana wa Israeli, hata kabla wana Israeli wajitokeze, kuna jamaa ambaye alitokeza ambaye ni baba wa Israeli, ambaye ni Abrahamu. Abrahamu, unaposoma Mwanzo 12, Mungu akatoa ahadi kwake kwamba utakapotii utoke nchi ambaye ni yako, ya wakalidai. Na uondoke uende nchi ambayo haujui wewe, lakini mimi Mungu nailijua. Utakaponitii basi utakuwa na taifa kubwa, jina lako litabarikiwa, tena utakuwa na vizazi vingi sana. Saidi hata kwa hivyo ili ongezeko ni kutimia kwa unabii, ahadi ambayo Mungu alitoa. Ambayo Mungu alitoa kwa nani? Kwa Abrahamu. Na kwa kweli unaona wana wa Israeli hawa ni wana wa Yakobo. Kwa hivyo wanamuita Abrahamu nani? Wanamuita ni babu. Na unaona hawa wana wa Yakobo wanapotoka Misri, kweli walikuwa wengi, wanaume peke yao 1,600, uongeze na wanawake walikuwa wengi, lakini wanapokufa jangwani, unaona Mungu pia anasema kwamba hao pia wataongezeka. Na kwa kweli waliongezeka, kwa sababu kuna ahadi ambayo Mungu ametoa kwamba urithi wako utaweza kuingia katika nchi ya ahadi, na Mungu aliweza kutimiliza hiyo. Asante mwalimu. Asante mwalimu. Mwalimu Kirwa, nikija kwako, nadhani nimepata jina vizuri, Kirwa. Kabisa. Kuna changamoto ambazo zinajitokeza na ongezeko hili. Na je, labda kama watu ambao tunajipata katika nyadhifa za uongozi siku hizi za leo, ni mafundisho gani tunaweza pata
haswa kutokana na changamoto ambazo Musa na viongozi wa Israeli walipata wakati huo, na hata katika kanisa la Agano Jipya pia, kwa sababu kulikuwa na ongezeko na changamoto zikatokea. Asante sana. Musa anapo andika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza, anaona ahadi ya Mungu ikitimilika ya kwamba wana wa Israeli wataongezeka. Na wanapoongezeka, Mungu pia anatoa mbinu ya kuweza kuwaongoza watu wanapoongezeka. Tunaona katika haya ya 12, Kumbukumbu la Torati moja, haya yake fungu la 15, nitasoma. Basi, nikatua vichwa vya kabila zenu wenye akili, waliojulikana, nikawafanya wawe vichwa juu yenu, maakida ya 1000, 1000, na maakida ya 100, 100, na maakida ya 50, 50, na maakida ya 10, 10, na wenye amri kwa kadiri ya kabila zenu. Tunaangalia ugawaji wa kazi. Ya kwamba kumbe mtu mmoja hawezi akafanya kazi yote. Watu wanapoongezeka, Mungu anapanua pia kazi ya uongozi. Ya kwamba wewe kiongozi unawagawa wawe kwa vikundi vidogo, wawe na viongozi wa vikundi. Na jambo hili tunaliona hata katika kanisa la sasa. Ya kwamba kanisani kiongozi zi mmoja. Tuna idara tofauti kanisani. Kuna watu wa talanta tofauti. Na watu tofauti tofauti wanapewa majukumu ya kuongoza idara tofauti tofauti. Jambo moja naloona katika Kumbukumbu hili la Torati ni kwamba viongozi hawa si mtu yeyote. Naona jambo hili la maana sana. Si mtu yeyote anayekuwa kiongozi. Tumepatiwa hapa wanaita masharti ama ni requirements, vigezo vya wale ambao watakuwa nini? Viongozi. Viongozi. Kwamba utatoa watu wenye akili. Watu waliojulikana. Inayomaanisha kumbe hata tunapo waangalia viongozi, ni sharti tuangalie ni nani anayeweza kuongoza, ni nani aliye na talanta fulani ili aweze kupewa atimize wajibu. Asante. Na jambo hilo litatusaidia sana tunapozingatia katika kanisa la sasa. Mwalimu Kanari. Naam. Mambo mawili. Kwanza ukifunga hiyo hoja, Paulo anaandika anasema katika mwili wa Kristo kuna viungo tofauti tofauti mwili, na kila kiungo kina umuhimu wake. Alafu jambo la pili, kuna eneo la kijiografia linaitwa Kadesh Barnea. Mambo yaliharibika hapo Kadesh Barnea. Na sasa wana wa Israeli wamezunguka tena, wamekuja wamefika Kadesh Barnea. Asante. Kumalizia jinsi ambavyo uongozi unavyofanyika katika maisha yetu leo hii, kwamba Mungu anaongeza watu katika kanisa. Ukumbuke wakati wa wanafunzi kanisa jipya, Matendo ya Mitume, Mungu aliongeza 3000, akaongeza 2000, watu wakaongezeka kanisani. Kwa hivyo ni muhimu sana watu kuongezeka kanisa la leo. Na wanapokuja na changamoto hizi, Musa anasema aliwaruhusu watu wakachagua viongozi na akawapa mwelekeo. Ukiangalia Matendo ya Mitume 6, viongozi wanavyochaguliwa, anasema watu wenye kujawa roho. Yaani kuna mambo ambayo yanafanyika. Je, hivyo ndivyo tunavyofanya wakati tunachagua watu kanisani, au tunaangalia vigezo vipi? Hapo ndo kuna kasoro kiasi, kanisa linaangamia kwa sababu hatujafuata hilo. Mwenye analeta pesa nyingi siku ya rambe. Na hapa sikuona kama ilikuwa hivyo. Lakini hata hivyo ni muhimu sana kuangalia, yawezekana analeta pesa nyingi na ni mwongovu ana roho. Kwa hivyo hatutampiga maana tunamhitaji pia kwa utendakazi. Amejawa roho na neema. Nashukuru. Sasa katika bonde hili au Kadesh Barnea ni mpaka wa nchi ya ahadi na katika jangwa. Hapa mara ya kwanza walivyokuja, Mungu akawaambia ingieni mkaichukue nchi, wakakataa. Yaani hii ni sehemu ambayo wito umetolewa, wamegoma, wameenda jangwani miaka 40. Mungu amewarejesha tena hapa, na kabla waingie katika nchi ya ahadi, Mungu anamruhusu Musa
kurudia historia, kilicho sababisha baba yenu, mama yenu hakuingia katika hii nchi ni kwa sababu walikataa kufuata maagizo ya Mungu, ni kwa sababu walishikana na miungu wengine, ni kwa sababu waliasi agano la milele. Na kwa hivyo sasa Musa anakariri historia jinsi ilivyo. Unajua ukisoma Kumbukumbu la Torati 6 mwalimu anasema maneno haya utasema kwa watoto wako uketipo, usimamapo, ulalapo. Yani anasema ni muhimu sana kutunza agano. Kwa hivyo Kadesh Barnea ni sehemu ambayo ina wito mara mbili. Yawezekana leo umepewa wito ukakataa kusikia, basi unakwenda jangwani. Mungu anakurejesha tena pale pale, ukisikia sauti yake usifanye moyo mgumu, amekupa nafasi ya pili ya kuingia katika nchi ya ahadi. Hivyo ndivyo nilivyoona Kadesh Barnea kwamba is a second chance place ya kupata wokovu wa kurithi nchi ya ahadi. Asante mwalimu Kirwa. Hapa hapa Kadesh Barnea walipofika, Mungu anatoa agizo katika Hesabu 14. Anamwambia Musa atafute vijana 12 waende waangalie ile nchi ya ahadi ambayo alikuwa amewaagiza atawapa. Yani alikuwa ashatoa ahadi tangu siku za Abrahamu ya kwamba atawapa. Kweli. Lakini hawa majasusi wanaporudi wanakuja na kusema ya kwamba sisi ni kwa kizungu anaita grasshopper. Sijui Kiswahili unahitaji. Anasema ni nzige ama nzige ama panzi. Sisi, wanasema sisi tukijipima na wale sisi ni kama nzige. Sasa nashangaa mwalimu, Mungu amesema nishawapa. Lakini hao wanakuja wanasema sisi ni kama nzige. Endelea. Mungu anawapa nchi ambayo kuna watu tayari. Yaani jambo la ajabu, nchi ya Kanani mara nyingi pengine tunafikiria ni nchi ambayo haiko na mtu yeyote. Lakini kuna watu. Agizo la Mungu wa Israeli waingie. Lakini kuna watu majitu tena. So unapoona hao spies 10 wanaporudi na kusema sisi tunaonekana kama ni wanyama wadogo, the grasshoppers, kwa kweli walitumia macho ya kibinadamu. Hawakuelewa ya kwamba ni Mungu ndiye anayewaongoza katika safari hii. Wameweza kutumia macho yao na nguvu zao, akili zao, wakaona wanapigana vita hivi vya kimwili. Hawakuona kuna Mungu wa mbinguni aliyeanzisha safari hii. Na kwa hakika wataweza kushinda. Kati ya hawa 12 tunaona wawili ambao waliweza kuelewa agizo la Mungu. Na wanarudi wakisema la hasha, nchi hiyo tutairithi. Tutaweza kuimiliki, tutashinda na tutaenda. Na kwa uhakika jinsi ya ahadi ya Mungu ilivyokuwa, walipoamini walirithi nchi hiyo. Wale grasshoppers waliweza kuingia kule. Na wale majitu wakashindwa. Kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Mungu. Mwalimu Keter, nikijenga tu kwa hoja ya mwalimu wetu Kirwa, ametuambia kwamba nchi ya ahadi tayari ilikuwa na wamiliki kabisa. Kwa hivyo inamaanisha Mungu alikuwa anajua hawa watu wanafaa kuondolewa kabisa, ili wana wa Israeli wachukue warithi nchi hiyo. Kati ya mojawapo ya makabila ambayo yalikuwa katika sehemu hiyo ya nchi ya ahadi ni kabila la Waamori. Tukirudi katika kitabu cha Mwanzo 15, Mungu anamwambia Abrahamu vizazi vinne vitapita. Na baada ya vizazi vinne kupita, dhambi ya Waamori itakuwa imejaa. Na wakati huo ndio sasa vizazi vyako watarudi kuchukua nini? Nchi hii ya ahadi. Je, kuna ni, labda masomo yapi tunaweza pata haswa kutokana na hili jambo la dhambi ya Waamori kuja? Asante mwalimu. Hapa ndipo kilele cha mafundisho yetu, kwamba Mungu huyu ni wa aina gani? Mungu huyu ambaye alitoa ahadi kwa Abrahamu, basi ataweza kutimiza namna gani? Na nataka tuiangalie hivi mwalimu kabla nijaweza kuikuzia mambo haya. Unapoangalia wakati wana wa Israeli wanapofuka bahari ya Shamu na Mungu akawaangamiza jeshi zima ya Farao. Na sasa wanataka kuingia katika nchi ya ahadi na kuna watu pale, lakini kuna ugumu wa mioyo yao.
Nafikiri wanafaa kwamba waweze kuingiza katika akili zao kwamba Mungu huyu ameweza kuwawezesha katika safari yote. Basi hii si ni kitu kidogo. Haya, tuingie katika somo hili mwalimu ambalo umeniuliza swali juu ya kina hao wa Amori. Mwalimu, Mungu ni mwenye haki tena mwenye upendo. Wakati unapokutanisha mambo haya mawili, lazima tuweze kuleta balance. Angalia, mtu ametenda dhambi, basi kuna msamaha. Lakini mtu huyu akigaidi na akaweza kukataa msamaha, basi ataweza kupata ile kitu tunaita justice. Ataangamia. Ataangamia. Na Mungu anabaki kuwa just. Mungu anabaki kuwa wa ukweli, wa haki. Mwenye haki. Mwenye haki. Sasa mwalimu, kuna vizazi hivi vimetenda dhambi hapa. Na unapoangalia hata kabla ya Mungu kuharibu dunia nzima na gharika, kuna jambo ambalo lilitendeka pale. Kwamba mioyo ya wanadamu wote ilikuwa tu ni dhambi. Mawazo yao yote ni dhambi. Sasa wakaweza kuangamia kwa sababu ya hilo. Sasa tunaangalia kipindi hiki, hata Waamori hao wamepewa nafasi kubwa sana mpaka kisasi cha nne ili waweze kukubali Mungu. Angalia, mtu mwingine atasema kwamba Mungu huyu si wa haki, manake anawapenda tu wana Israeli, ilhali Wanaamori ni watu wake, si aliwaumba? Si aliwaumba? Lakini hebu tuangalie Mungu huyu. Wakati Mungu anapotenda jambo kupitia wana wa Israeli, hata wala wa nje wanaweza kuelewa Mungu ni huyu ni wa aina gani. Wa Farao na wa Misri wote waliweza kuelewa Mungu huyu ni wa aina gani. Ndio maana yake Farao anakubali, anamwambia Musa, mwende na watu wenu wote muweze mkaabudu huyo Mungu wenu. Lakini Farao alikuwa amekubali Mungu huyu. Sasa hebu tuangalie kipindi hiki. Hao Waamori na wale wote ambao wamesingira pale nje ya ahadi ya Kanani, na wana Israeli hawa wote wale ambao wamesunguka kule, wamejua na wamekuwa wakipata habari hizi za Mungu kuwatendea miujiza. Si kwamba Musa anapoweza kupata maji kutokana na lile mwamba jangwani, si kwamba akukuweko na watu karibu katika lile jangwa. Mambo yalienea kote kwamba Mungu huyu ni wa hakika. Mungu huyu ni wa haki tena Mungu mwenye uwezo. Wakati sasa wana Israeli wanapojaribu sasa kuingia Kanani, wao Waamori walikuwa wametenda dhambi kiasi kwamba hiyo dhambi yao ilikuwa mingi. Na basi jinsi ya kuweza kuondolewa kwao ni wana Israeli waweze kuingia, waweze kuwaondoa. Kwa sababu Mungu atauliza, mtu alitauliza swali, inakuwaje Mungu anakubali kwamba wanawake na watoto Waamori waweze kuuliwa na Mungu huyu? Lakini Mungu ni wa ajabu. Mungu huyu ni wa haki. Manake, unapotenda dhambi kama wewe, Mungu alitoa ahadi kwamba wewe ndiye kichwa cha familia chako. Kwa hivyo chochote ambacho unatenda pale nyumbani, basi inaweza hata kuaffect watoto wako na mke wako. Si kwamba unapotenda dhambi haiwezi kuaffect watoto wako. Laacha. Ndio manake Mungu akasema unapotenda dhambi hata kisasi cha tatu, cha pili na hata cha nne laweza kupata laana. Kwa hivyo Waamori walikuwa wamepata ujumbe juu ya Mungu. Na sasa wamegaidi, wamekataa na wataki kumjua huyu Mungu. Lakini kuna wale wachache ambao waliweza kukubali katika pale Kanani. Na waliweza kukubaliana na wana Israeli na walika. Na ndio maana hata unaangalia wana wa Israeli wanapokaa pale, kuna watu wa Moabi, kuna wale ambao wako pale chini. Na wote ambao walikubali Mungu huyu waliweza kupata haki mbele za Mungu. Asante. Mwalimu Kirwa, nikikuingiza kwenye mjadala huu, haki ya Mungu inahusiana vipi na upendo wa Mungu? Haki na upendo. Haki ni mtu kupata kile ambacho anastahili kukipata. Tunapomwona Mungu katika Agano la Kale, aswa katika safari ya wana wa Israeli, Mungu atekelezi jambo bila kutoa maonyo kwanza. Mungu anatoa mapenzi yake, ya kwamba masharti yangu, amri zangu ndio hizi, uishi namna hivi na vile, usipofanya kuna matunda yake. Hiyo ni Mungu wa haki. Kuanzia shamba la Edeni, usile tunda. Ukila utakufa. Binadamu akala. Mungu akafanyaje? Ili abaki kuwa mwenye haki, kifo kikaingia duniani. Kwa hivyo tunapata Mungu kuwa ni yeye ni si muongo. Yeye si muongo. Yeye anasema ukweli na anapeana haki kulingana
na masharti ambayo ametoa. Mm. Na vivyo ndivyo itakavyotendeka hata siku ya hukumu. Mm. Hakuna mtu ambaye atahukumiwa ama apate hukumu ya mauti bila yeye kusikia maonyo. Mm. Maonyo yanatangulia, alafu wewe unafanya uamuzi. Ukikataa, utapata matunda ya uamuzi wako. Asante mwalimu. Hivyo ndivyo tunavyomwona Mungu. Asante. Kwa upande mwingine, Mungu ni wa rehema. Mm. Mungu ni wa upendo. Mm. Kwa nini Adamu angekufa wakati ule alipotenda dhambi? Mm. Akamtuma mwana kondoo. Katika safari ya wana wa Israeli tunamwona Musa akionyesha upatanisho ambao Yesu anafanya. Mm. Kumbe huyo mwana kondoo ni nani? Yes. Ni Yesu. Mm. Ili yeye aweze kutuonyesha rehema za Mungu na upendo wa Mungu. Asante. Mm. Mwalimu Kanari, swali labda ukiongezea na ile hoja ulikuwa unataka kufanya. Mm. Alafu na pia kwa sababu muda wetu umeisha, nitaomba ufunganye pia na mawazo ya mwisho, utafanya summary kwa niaba yetu sisi sote. Asante. Je, ili pambano kuu haswa katika kwa muktadha wa Wakristo wa leo na wana wa Israeli siku zile. Mm. Kuna jinsi ambavyo tabia zetu au mienendo yetu zinafanya watu wamuelewe Mungu kwa njia moja au nyingine. Asante mwalimu. Kujibu ile swali, wale ambao walikuwa nazingira taifa la Israeli, wakati ambapo Yoshua ametuma watu kwenda kuangalia ile nchi ya ahadi, waliwaambia wale ambao wapelelezi kwamba tulisikia jinsi ambavyo huyo Mungu wenu alivyowatendea kule jangwani, alivyowatendea wale wa Misri. Na tuliposikia, kila mmoja wetu alitetemeka. Kwa hivyo, kumbe watu wa Mungu, wale wanaowazingira wanaangalia. Mm. Je, huyu Mungu ni wa neema? Je, huyu Mungu ni wa kisasi? Kwa hivyo, yapo mengi ambao watu wanajifundisha kutokana kwetu kuhusiana na Mungu. Huyu Mungu anatulinda katika hii safari, anatuponya magonjwa, ulimwengu unasikia. Mm. Mungu anatupa chakula, ulimwengu unasikia. Mm. Analinda familia zetu, ulimwengu unasikia. Kwa hivyo kumbe maisha ya Mkristo, Mwisraeli wa kiroho wa leo, ni thibitisho kwamba Mungu yupo. Mm. Anasema katika Mathayo 5 fungu la 17 kwamba ninyi ni nuru. Na nuru imewekwa juu ya kianga ili iangaze. Mm. Oh, kumbe vile tunavyoishi mwalimu Jack ni ushuhuda tosha kwamba huyu Mungu ni katili au Mungu ni upendo, kama inavyodhihirishwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mm. Kwa hivyo maisha dhabiti ya Mkristo ni nguzo muhimu kusambaza ujumbe wa injili ya milele katika ulimwengu wa sasa. Maneno ya mwisho. Na maneno yangu ya mwisho, ilikuwa ni muhimu sana walimu Mungu kuleta mpango wana wa Israeli kurithi nchi ya ahadi. Mm. Ilikuwa ni muhimu sana, maana kurithi kwao nchi ya ahadi kunatupa tumaini sisi tunaoishi miisho ya zamani kwamba Edeni iliyopotea itarejeshwa mikononi mwetu. Mm. Kwa hivyo kumbe tuna ahadi ya kuirithi ile nchi. Ah, tuko safarini. Wale wa Amori, wa Edoni walikuwa ni maadui. Mm. Na sisi katika hii safari mwalimu, tuna maadui wengi ambao wanatusinga katika hii safari. Mm. Wanatukwaza, wengine wamekufa katika hii safari. Lakini afadhali wamekufa katika imani kama alivyokufa Musa. Mm. Kuliko kufa kama walivyokufa wale wengine ambao hawakuwa na imani. Mm. Mwisho kabisa, tunatumaini la kumuona Kristo katika nchi mpya, na ameahidi kwamba tutakapokuwa na imani na kumtumaini aliyesema mwisho tangu mwanzo, hawezi kubadilika. Huyo ndiye Mungu tunayemleta katika ukweli wa sasa na umuhimu wa historia kama ilivyosimuliwa na Musa mwalimu. Asante, asante mwalimu. Walimu, asanteni kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Mpenzi mtazamaji, somo letu la leo limeishia hapo. Na ikiwa umependa mambo ambayo umeyasikia na ungependa kujifunza zaidi, basi tunakualika hapo kesho asubuhi na mapema wahi katika kanisa lolote la Waadventista wa Sabato ambalo liko karibu na wewe. Waambiwe ulielekezwa kutoka Hope Channel ya kwamba ufike huko. Na utajiunga na wenzako kusoma mambo mazuri ya Mungu yanavyopatikana katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati. Labda tu nimkaribishe mgeni wetu mwalimu Kirwa atufungie kwa ombi. Asante sana. Ebu natuombe. Mungu mwema uishie mbinguni,
tunakushukuru kwa nafasi umetupa tujifunze neno lako. Historia hii tuomba iweze kuwa funzo kwetu tunaoishi katika miisho ya dunia, ili tusianguke jinsi Waisraeli wa kimwili walivyoanguka, bali tuweze kukutegemea, tuweze kuwa na imani na hatimaye tuwe washindi. Ni ombi letu katika jina la Yesu aliye mwokozi wetu. Amina. Asante mtazamaji kwa kutupa masikio na macho yako. Tunakualika uendelee kuwa nasi, upate vipindi vingine vizuri tu ambavyo tumekuandalia, na vikukuze kiimani na kiroho. Mungu akubariki. Amina.